Mimi nataka niseme. Nataka niseme nikiwa hapa nyumbani. Hawa wananchi ya Nyeri na Mlima Kenya na watu ya Kenya walinipatia kazi ya kuwa deputy wa President William Ruto. Na kuwa principal assistant to President William Ruto. Na hiyo kazi nimefanya. Na mumeona kazi yangu. Na rais hajalalamika sijafanya kazi yangu. Na mimi naendelea kumsaidia. Na mimi niko na wadosu wawili peke yake. Wananchi wa Kenya na President William Ruto. Sasa pale karibu na rais kuna mawaziri marafiki zake. Wanataka ati mimi waniamurisha vile nitafanya kazi. Itawezekana? Itawezekana? Tuko na personal assistant ya rais anataka ati mimi anipangie kazi yangu. Inawezekana? Iko watu wengine hapo mabloga ya rais wanataka ati mimi wanipangie kazi. Mimi ni naibu rais wa Kenya, nilipigiwa kura na watu wa Kenya. Rais aliniteua nikuwe running mate yake na ninashukuru. And I want to thank the president for nominating me to be. Yeye, watu ya Kenya wakanipigia muhuri ya kwamba mimi ni deputy president. And the president and I tulipigiwa kura moja, jina yangu ilikuwa hapo na picha yangu na yake. Mukipigia rais William Ruto mukanipigia kura, kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Mimi nitapangiwa kazi yangu na rais William Ruto. Lakini hakuna waziri, hakuna PA ya president, hakuna mabloga ya president watapangia mimi kazi yangu. Na mimi niwaambie hawa wasiniuzie uoga. Hawa watu waliniona mimi usiku. Manyo nate otuko. Neguo. Nimokuwa na manjara neguo ya. Nimokuwa na manjara neguo ya. Niedia na gari yoguo ya nemondo niede mwana wama huwa huu. Yeah? Mimi nilifanya kazi hapa ya kampeni ya Rais William. Muliniona hamu kuniona. Nilimuambia munifuate tuunge rais mkono. Nilimuambia siku muambia. Sasa mimi nimeona. Tukisema jamii ya mlima iungane, wanasema ati sisi ni wakabila. Jamii zingine zinaungana. Nimeona leo Justin Mudhama, wameshikana na Kalonzo, wanasema wakamba waungane. Na hiyo hakuna mtu nasema ni ukabila. Nimeona pale Western Wetangula akisema waluya waungane, hakuna mtu nalalamika. Nimeona Duale akiunganisha waaria. Sisi tukiungana, kwa nini wanakasirika? Eh? Leta dorere, mumenye, hinya wito, neoro mwake. Hinya wito, neoro mwake. Sisi, watu ya mulima Kenya, tunajua asara ya kutenganishwa. Mwaka wa 1992. Sisi, tangu tujue umuhimu ya kuungana, hatujatoka nje ya serikali. Kuna watu wengine wa hapa kwetu wanatutisha sisi. Ati tukiungana tutatoka nje ya serikali. Sisi tunaungana ndio tukae ndani ya serikali kesho, kesho kutwa na miaka ijao. Na wale wanataka tusiungane, wanataka kutenga sisi nje ya serikali. Na sisi lazima tuungane ndio tukue na nguvu ya kuongea na rais na kukata keti ya Kenya ifike hapa. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Sasa mimi nauliza. Sisi hapa katika mlima Kenya tulipatia president 87%. Kweli ama uongo? Mimi nimesema hiyo 13% tukiongozwa na rais Uhuru Kenyatta mtoto wetu niunganisha kila mtu tukue kitu kimoja. Sasa wananipiga mimi. Wananipiga mimi. Ate niko na ukabila kwa sababu nimesema Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu, tuungane pamoja. Iko makosa nimefanya? Iko makosa? Mimi niliangalia na mimi si mjinga. Wasifikirie mimi ni mjinga. Sisi tulichukia Uhuru Kenyatta mtoto wetu.
hakuna makosa alifanya isipokuwa kutuletea Raila Odinga. Kweli ama uongo? Tukamupiga, tukamudharau, tukamfukuza, tukamwaibisha kwa sababu ya kutuletea Raila Odinga. Siku rais wetu ameshikana na Raila Odinga, nikajiuliza, kwani mimi ni mjinga nipige Uhuru kwa sababu aliungana na Raila na rais wetu ameungana na Raila? Hii vita yote munaona ati nikiambiwa ninaongoza ukabila ni kwa sababu ya kusema hata Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu. Nimefanya makosa? Na makosa Uhuru alikuwa amefanya tu ni moja. Barabara alijenga, maji alifanya, alileta stima, alikuwa amefanya tu makosa moja ya kutuletea Raila, si ndio? Lakini siku rais amesema, sisi tukakataa Raila tukaenda kwa William Ruto. Saa ile rais wetu William Ruto amesema Raila ni mtu mzuri, kutakuwa na haja gani sisi kuchukia Uhuru Kenyatta? Iko haja? Watu wangapi wanasema niungane na Uhuru Kenyatta tuunganisha watu wetu? Mimi wananidharau, wananiita villager, wanasema sijasoma, wanasema sijui kuvaa, lakini mimi si mjinga. Mimi najua umuhimu ya kuunganisha jamii yetu. Na mimi ningetaka niseme, watu wanasema ati mimi na watu wetu tuko na ukabila. Sisi tukimchagua William Ruto, tulijua yeye si Mkikuyu, yeye si Mmeru, yeye si Mwembu. Kwa karatasi ya rais kulikuwa na mtu anaitwa Mwaura. Mkikuyu hatukumpigia kura. Tulipigia rais William Ruto kwa sababu sisi ni wazalendo wa Kenya. Na sisi hatupendi ukabila. Lakini tukisema tuungane, wanasema sisi ni wakabila. Lakini jamii zingine zote zinafanya nini? Mimi nimeona waziri mwingine kwao walipatia rais 19%. Kwa sababu ya kura zetu, William Ruto akakuwa rais wa Kenya. Wewe na hamkupigia kura na watu wenu, akakupatia kiti ya waziri. Wewe unakuja hapa kutusomea sisi watu ya mlima ati tuko na ukabila, na kwenu ulishindwa kutafutia rais kura. Wewe kuliko kuja hapa kutusomea, kwenda kwenu, zile kura zilikataa rais, uunganishe ulete nyuma ya rais William Ruto. Neguado hito. Moro na kwa yako tuzo omera. Idhuwe tuli aduwa gima. Na tuli aduwa megete yoke yao. Modosho kwao, darehe president 20%. Aroka kuko kwa omera, kemozo omagira tuzo na ukabila. Na hadu hako zi kwao. Nye drasho kane liya 13% hile shareja. We achoke kwao, achoke kane liya kura arehele president hili ya Ruto. Neguo. Na mimi niseme, sisi kama jamii tuheshimiwe. Sisi kama watu ya mlima Kenya tuheshimiwe. Hatutaki watu kuja hapa mlima kutusomea ati kutuambia sisi ni wakabila. Sisi tukimchagua William Ruto, tulikuwa tunajua si mmoja wetu. Na kwa sababu sisi hatuna ukabila, sisi ni wazalendo, sisi ni wa Kenya, tukampigia kura. Hata walikuwa hawaamini tutapigia rais William kura. Lakini vile sisi ni wa Kenya, ni wazalendo halisi, sisi ni watu ya kitaifa. Ila tunasema ni umoja ya mlima Kenya, so that our relevance in the national political discourse is intact. Ndio niweze kunegotiate mambo ya mlima tukiendelea mbele. Neguado hito. Nimekuwa na njana liyoguwaya. Na mimi nasema namna hii. Sisi ni wangwana. Na sisi ni watu ya heshima. Tunauliza heshima kwa watu ya mlima na viongozi wao. Sio tumekubaliana? Semeni tunataka heshima. Jamii ya mlima inataka heshima. Sisi si wa kabila. And let nobody profile me and the Mount Kenya people as tribalist. We have a proven track record that we are not tribalist. Tumechagua William Ruto tukijua si Mkikuyu. Si ndio? Si tumejua si Mkikuyu?
Situwapigia kura. How can a few people around the president profile an entire region as tribalist? That thing must stop. Na mutu yeyote ataita sisi wa kabila tena achunge uhusiano yeye wetu na yeye itakuwa mbaya. Tumekubaliana? Tunakubaliana? Idhwe tutikadalia guoya. Na tutigatishwo. Neguo. Idhwe tuheo gitio. President ndo muheta gitio na ndokuthira mbere na kumugitio. Na idhwe andu arya mamuthiurukirie matweke. Matweke. Na modu aruta wira wake. Modu ahejio ni make. Mojube aruta wira mojube. Mutongaria wa bunge aruta wira bunge. Minister aruta wira wa bunge. Minister aruta wira wake. Regadi wa Gachagua na kuaruta wira wake. Neguo. Neguo ndo aitu. Na nie ngachokia gatho Nyeri. Nego tuthurira njamba ya ruriri governor mutahi wa kahiga. Ero ne njamba. Eh? Odo ne njamba irarugama na ndo aitu. Mutahi wa kahiga ndia kunyitirirwo. Ni akunyitirirwo. Nira itare goko Nyeri da motigera moko ine ma gavana mutahi wa kahiga. Na mutahi wa kahiga aragenjo kwenderio guoya akarega. Nimo kwenderio guoya. Gavana thio na pere na kunyitira Nyeri. Na nyitithania andu aitu. Ero ne jamba ya ruriri. Na mutahi wa kahiga nda kuinameria. Na ndagotea na ndakuhithia gitio. Na ndamoria andu a Nyeri gavana mutahi wa kahiga ndakarorotwo ni mundu. Na wale cheka hida gaku gavana gete kila giyodo keta tu wako hero shini. Neguo. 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 Dreda kugagerekia. Adwaya geodhe maheoro za mudu alutawira. Bogo aheo kahida alutawira le MCA. Mojube aheo kahida alutawira wake. Senator aheo kahida alutawira wake. Women rep aheo kahida alutawira wake. Mudu wadhi alutawira wao. Atongoria yothe ni mwene ni dama kuwete. Neguwa kati guwa. Nitanene gotile mwono kukua. Gotile mwono kakua. Gotile mwono kakua. Mwono wadhi arutawera. Oke okay, yare nerie. Neguwa. Nye gari ya shiamoto hiwa kahiga. Tore nwe nyana ake alia. Nenyana ake loka mananie. Gotile mwono kukuitata hithirie. Bago yone ni dama taithirie. Nema. DMM ni dama taithirie. Neguwa. Sana sana ni damu taithiria neguo modogo to amatiga ni damu taithiria neguo adwo thana ni dokira goku ngimekira campaign ni horoma ni horoma gomoria tongoria Nyeri rogamai na urumwe wa Nyeri rogamai na urumwe wa nyoba ito mwemenyerere mutika hotherwo kuhura tongoria nyu guku mucie mwemenyerere mutika henio mutika heo shiringi 10 muhenererio na tharemede Mudo kia orere wa nyoba itu. Neguwa dwa itu? Neguwa dwa itu? Nye da uga, tonde na toko niya ike mono haha. Gwena de maha edage kemwe mamo geidhie. Na gere kia, juge. Juge adwa itu. Maodo maanyu. De marara agata idiane liko. Na nye dikoma ha. Na maodo maanyu waka haitana de bavu. Dike kako wa de bavu njero ni mara haitana maga umana dhabuni. Neguwa. Governor Mutahi Kahiga. Wito, oriatu wetete mwana.